the biggest thing. That's a mess. Me, when I'm going to go. On this one, summer, summer, she's going to go. A banner, she's ski. All the summer, I'm going to go. You go to second. What about in the summer? Think of it. Me, in the summer. Shule nilisomea sasa kuambia juu siku pati ile kazi kwa nasomea. Nilisoma nikaribu school fees na siku pata ile kazi kwa nasomea. Wewe unasomea nini? Ya walimu? Unafanya nini kwa hoteli? Pesa matumizi? Gani? Wewe unasomea nini? High school. Ukule ulizo na mwalimu. When you grow up, unataka kuwa nini? Chef. Sema tu kweli, sitanganya jisei kukoteli. Sema jisei kukoteli. Sema tu kweli. Chef. Sasa, sisi tulisoma. Tukaribu school fees. Nona? Ile kazi tukota somea, hatukupata. Tukakua kote? Meni kukoteli. Na hizi, ika hizi kusomea kukoteli. Kwa unasomea walimu. Hata ujamaliza kulipa school fees, haujamaliza kusoma hiyo walimu, umekuja kuhoteli. So hata hiyo kazi utapata leo. Ndapata. Hata kulipa school fees. Hapana karibu. Hiyo pesa chukua nunua ng'ombe na mbuzi, weka nyumbani mama akutumie. Ukuje tufanye kazi. Hakuna hiyo ng'ombe. Siku hizo hiyo kazi unasomea uweze pata. Hadi mimi naenda kufunza hesabu na nini na fizikia. Bro wewe. Kwanza mimi nikiwa high school, ilikuwa naanza mambo ya kupika. Kukuna pika ni kalongo longo. Hapana, tukawa chakula, kupika, mchele, maragwe, hile vitu kukua tunakula hizi kukua. Kale likuwa napika pika hizo vitu, magawa, kazi ngini. Sasa mimi. Sasa hiyo kazi menifuata mpaka huko sana. Kwa nashangaya. Wewe na Julie Sofia, maybe kazi ngini tofauti. Hapana. Engineer. Hakuna mjaluo yoto kimuliza shule. I want to become engineer. I want to become engineer. When engineer? I'm an engineer who pick up gali. Mimi siwezi sema sababu ichenye nilisomea sikupata. Hakuna haja niseme. Sema tu nisikie. Simezangu hapa amesema yeye. Siwezi sema. Mimi cha nilisoma mimi najua na sikupata. Kama ulikuwa unasoma ukweli, ulikuwa unasomea usanii. Usanii ni kitu na kuanga by nature, ni talent inakuja. Usanii nakujanga. Usanii iko hata mimi sahihi ni msanii. Sasa ungefika destination yako kwa hoteli. Mimi ni msanii. Nimesikia kuna watu wakimbia. Hapana, jana. Wacha kunadhani kwa watu wa star. Mimi ni msanii na najiita Barista Jibrons. Ingia kwa YouTube channel yangu, subscribe, like, share my videos. Ukifanya hivyo utakuwa umenisupport tena mbaya sana. Barista Jibrons. Tukapa na Onesmus anasomea walimu lakini ako hoteli sahihi. Ameanza kuachana na hiyo kazi. Huyu alisomea engineer. Engineer akaonea kwa kitabu na kwa TV. Alionea kwa TV na ikapotea hivyo. So tuko kwa hoteli. Ile kama nasomea acheni kuharibu school fees. Lakini tuko sawa. Engineer, hata kama nurse, surgeon, siji nini. Whatever. Useless people bwana. Wewe uketo pesa. Kauru pesa kwenye gweni kidogo tena dalo jengo tamu. Ama namna gani kwa hujasikia hiyo. Hiyo ni lugha ya nini? Kapandele ingine. Ya luo. Ya. So subscribe to this channel. Sema hiyo ni lugha ya taifa. Inakuja incoming video sana. Hiyo si lugha. Lugha ya taifa. Kwa mbaba. Ni hile ya kina DJ Shiti. Kina mbaba. Mama hako hati. Naona sisi ni mbaba. So guys. Mama hako.